Joeni mgeni. Leta hiyo. Sopati. Jo kutafuta nini huko? Sijui. Hey. Mchana na yeye. Huu ni mimi nafaa kupiga. Unaamini Mungu? Na si Mungu tu yeyote. Zetano. Kwanza jua tu hayo. Hayo ndio mkuu. Huku ni kusikuu. Hawa watu ni werevu sana. Nini ya kina nani? Nilijua tu utakufa. Mko wangapi? Lazima tukomeshe the immortals. Lazima. Kwa nini nini ndio inaendelea huko? Zulu huyu anaitwa Simba. Simba Zulu. Ningalipia yangu pia. Probably ni mimi ndio familia. Naitwa. Umekuja kufanya nini hapa? Naitwa Simba.